timu iri ya matangamano ni wanyaruko wagikubwa Senkoyo yabomura ya wanyaruko bwego komanda cy'amabundu azici penalty abaswa bwisano nemo asisano chikosoli cha primary ya muna JCS simeyebungia suti mugirango nchi ya nyarugu chaka lero agwa sezoni ya mochengo amu na nyakimbini cha nyarugu chaka agwa chiskuru au au cha nyarugu ikirana kukosoli ya chikosoli au au yangu ni Kevin nikuwa nacheza variable game imekuwa poa majina naitwa Alice Biaki nasoma shule ya msingi ya Nyabike na primary school nikuwa nacheza netball na volleyball game ilikuwa nzuri Shule ninasoma ni kama mungu, primary school, secondary school. Tumecheza mchezo na tumecheza bole ni kosa. Ingawaje hata kama tumeshindwa, hiyo ndio mashaiti ya ball. Una lose ama win. Noni goma baligire na baro kiwe chiskuru echo mbanya rakuri rige ki kyukirike be ikibasa be serikali ngenyare ko baroselia esenge ncho abana bange mbanya rakumia enga kibalenge kokosolia uko nkumia tuliweza kuumia mikono kichwa mamba field zetu ziko very rough kama tungepata tu mtu atusaidie atutengenezee the field ingekuwa tu poa sana watu wote wanaumia magoti when they are playing but tumeenjoy hii field kaya pia kuna changamoto sasa ningetaka watu hebu levelized kwa sababu tunaongea vingi na magana naro kwa sababu wale ndio wanaonya kwa kama na hiyo atu levelized this field through our MCA Mweli yo iskuru ya Nyabigena primary njanyara kubwa enko yeyo banyara kubwa iskuru ya Kyumabundu asigoli sanemo ase isano ase chipenalti chwanyara kosororo enko yego njanyara kurara asomo pira bwa maguru bwa banyaruka uyo nyara kuiroli tukuliankyo chinsa isana isato ilindo chiwakwa awasegeti kya Nyabigena Green Ground Stadium pira utuni urara utumane sengi chinsa akirende mbate masita yakunya Kevin Undere.